tena mtazamaji tuingie kwenye jasho langu mtazamaji je sarafu ya peni moja au ndururu ina thamani gani kwako siku hizi bila shaka haina thamani yoyote lakini kwa benson mwerui mapeni ya kale yasiyona thamani madukani ni sahani ya chakula mezani au paa juu ya nyumba benson ameibuka na ubunifu wa aina yake wa kunda pete za harusi kutokana na sarafu za kale george kiru alishinda na fundi huyo wa chuma na kuandaa taarifa ifuatayo kwenye jasho langu hata kabla ya janga la covid-19 kuwa lazimu watu kufanya kazi nyumbani benson morio alikuwa amezoea nafasi hii ndogo katika kata ndogo ya dhogoto kijijini kiamburi kaunti ya kiambuu ndiyo karakana la boma lake benson kwa miaka mingi wengi umuita mbunifu kidedea kutokana na umakinifu wake katika ufundi chuma unaozalisha pete maridadi nimefanya hii kazi kwa muda wa miaka 12 sasa wakati aliaga mwenye alikuwa natengesa hilin na nikaona hii kazi haitapotea hivyo nikaacha kazi mradi nilikuwa na nikaanza nikaaakutengea bahati anayo kama mtende anapata mali gafi kwa urahisi wakati cbk ilia, ili sema hii coins sio stena na ikaagisa watu warudisha watu cbk by then watu walikuwa wanarudishiwa na fesfario yake 10 unapatua shilingi sasa ikawa wakenya wakapata ngumu kurudisha nikaaza kuzinunua kwa peni moja shilingi kumi kutoka wakati huo nimekuwa nazo mingi na sina shida na iso coins. peson hasa hutumia sarafu za kigeni ila za hapa nchini ameruhusiwa kutumia mapeni ya senti tan au kumi pekee baada ya kutumbukia mashakani miaka ya nyuma alipokabiliwa na serikali kwa kutumia senti alizodhania hazina dhamani tena kuna pesa nilikuwa nimetumia coin fulani ya 5h ilikuwa ya brass sasa ile ilitumika eh, 1973 na ikatumika hiyo mwaka mzima yote na ikaisha lakini lakinicbk haikutoa hai kwa hivyo according to cbk that particular coin is si tenda firasi kuwa ninajua nikuwa nimejaribu kununua nasa kwa duka wakasema sio pesa kutokana na uchache wa rasilimali zake kazini benson husafiri hadi katikati mwa jiji ili kuandikisha maandishi na nakshi mapambo kwenye pete katika duka la swahiba kwa hii industry hizi mashini sio mingi kwa nikihesabu hivi mashini ni kama mbili peke yake kwa hii area ya v na tena kwa bei tunahuanga tunamwangalia sana licha ya changamoto nyingi ana njia ya kukushawishi kununua toleo lake hii pete unatengina saba ukiona sasa ile ingine ile watu wananua huko ya pesa mingi wananua tu jina unaambiwa ni gold lakini ukivaa hiyo pete 3 days 4 uh, months 3 weeks hivi inaanza kuchange na na ime cost wewe pesa mingi sana hii pete nilinunua miaka 5 ambayo iliyopita na sijabadilisha na tena haina madhara yoyote ile kitu tu nilikuwa nimekuja kuifanyiwa nilikuwa nimekuja kufanyiwa sawa na wakenya wengi benson hajasazwa na makali ya janga la korona na sasa anategemea mitandao ya kijamii kuwakumbusha wateja wake kwamba angalipo na ubunifu wake upo kwa sasa muundaji pete huyu wa kipekee baba ya watoto watatu anaendelea kukata jasho lake kuvumbua riziki akitegea siku za usoni atakapopata mbinu tofauti za kuboresha uzalishaji wake ili kukidhi mahitaji ya wateja zaidi iwapo una mchumba unayepanga kufunga naye ndoa kwa harusi unachohitaji kufanya ni kutafuta mavazi harusi kisha uja hapa kwa benson ujipatie peti uitakayo. iwe mhuri wa ndoa yako iwe yashaba au fedha chaguoni lako George kieru ntv makala ya jasho langu